Fanya kazi mingi na wakupata chochote na kile kwenda asubuhi baba walipata samaki the are people under my voice baba wanang'ang'ana kwa uwezo wao wenyewe kwa nguvu zao wenyewe kwa pesa zao wenyewe na wachafanikiwa na mchana tu wa leo wamesimama kwa nyumba yako wameinua mpaka mikono juu ewe baba wa rehema ninaomba mchana wa leo shuka nyumba ya Jehova onekana na watu ambao Jehova wamelemewa na leo wamekuamini watanga wameng'ang'ana walikuwa wajafaulu leo wamesikia neno wameamini neno wametegemea neno wanafanya neno Yesu watembelee Yesu waonekanie Yesu waangazie wengine wamevumilia hata katika imani hata kama wajabarikiwa hawajakata tamaa wamekutumikia kwa unyofu wa mioyo wamefunga nyumba hii wamekesha nyumba hii wameomba nyumba hii hawajakata tamaa Mungu anayejua moyo wa wanadamu baba ninaomba wote watembelee vile ambavyo wanafunzi hawakukata tamaa baba usiku kucha ulikuwa tunawaona ukaona wako na bidii hapa kuna wamama hapa kuna wazee hapa kuna vijana wenye wakaja watakata tamaa
wamevumilia. And the Bible tells me that weeping may go for a night, but joy comes in the morning. And my Lord and my God, I pray, may the morning of these people now come. We want to go for Jehovah. Wamevumilia katika huduma, wajapata chochote. Leo wamesikia neno lako tena, Baba, wameliamini, wanapenda kwa maombi. Baba, mchana wa leo ukaonekane kwao, wanapozama kwa maombi. Baba, mchana wa leo na ukawatembelee, na ukaonekanie, na ukawaangazie, na ukawaguse. Male wakupokea waende wapokee, maana Kristo wewe ni Mungu mwenye uweza, Baba mwenye mamlaka, Simba kabla yuto, Mungu usiyetuacha, Baba usiyetutenga, jicho lako Kristo, Baba limetuona mara mingi nyumba hii, Baba limepiga magoti juu ya haya madhabahu, walio haya madhabahu wanapoenda kusama juu na kuzama kwa maombi. Yesu wa Nazareti, wafune baraka, wafune baraka. Mchana tu wa leo ninatakasa haya madhabahu kwa damu yako takatifu. Wanaposama juu na kuingia maombi, watende mema, watende mema. Ninakemea maroho za kuwachanganya, nguvu za mizimu, ufalme wa giza. Yesu ondoa, Yesu ondoa. Baba, ninaomba wanaposimama leo juu ya haya madhabahu, uonekane kwao, ujifunua kwao, uponye magonjwa waliofungwa, wafunguliwe leo juu ya haya madhabahu. Kama kweli ni mahali ulishakuwa, tenda kazi, maana uweza. Watumie kwa madhabahu, watumie kwa madhabahu, waingie kwa maombi. Harakisha, harakisha watu ambao wameng'ang'ana kwa mtaji, kuna kitu wameshughulikia. Abdiada sambia kwa madhabahu, mbio kwa madhabahu, wanasimama na wanashikana mikono yao, wanasimama kwa madhabahu na wanashikana mikono yao. Tunaenda kuingia kwa maombi. Wimbo kwa wimbo haraka, hata kwa wimbo kwa budu. Watu wamesimama kwa madhabahu, wameinua mikono yao mbele zake Bwana. Jameni, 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 jameni. Si watu wapo hapa leo, si watu wapo hapa leo, watu wanasimama kwa madhabahu. Na wanazama kwa maombi. Kama unakuja soka mbele paka mwisho kwa madhabahu kule mbele. Maana watu wengi. Soka mbele paka madhabahu ya watu. Soka mbele madhabahu ya watu. Soka mbele madhabahu ya watu. Kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu. Oh,
wanashikana na jirani na wanazama ndani ya maombi. Kitu ambacho umetafuta fulungu na ulikuwa ujapata, lakini imani yako umeshikilia. Hii ndio siku Bwana Mungu amefanya. Wengine wametafuta uponyaji wamepata, hawajapata. Leo juu ya haya madhabahu watu wanapata kuponywa na kukombolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe Baba Mungu Mwenyezi, ewe uketie juu mbinguni kwa kiti chako cha enzi, na unaangalia katika ulimwengu, na unaona wana wa watu, uone kama kuna aliye na akili anayeweza tafuta wewe. Baba leo hao umewaona, wamesimama juu ya madhabahu yako. Bwana wa mabwana, wengine wamefanya kazi ya kuchosha kama vile Luka mlango wa tano kila ambavyo imesema wanafunzi wako jua walikuwa kwa bahari. Baba usiku kucha hawakupata samaki, lakini ulikuwa unawaona. Baba ulikuwa unawaona, hata hawa umekuwa ukiwaona kufika masaa ya asubuhi saa tatu. Baba ulitokea na Petro akakubali, chombo chake ukaenda ndani. Baba kuna watu hapa wamekubali mioyo yao, umekaa ndani. Jehova ninaomba Baba mchana wa leo sasa surprise simu watende miujiza, waponye Jehova waliwa na magonjwa sugu, wapate uponyaji kutoka juu ya madhabahu. Baba waponye magonjwa, Baba fungua waliofungwa, Baba inua walionyonge, waliofiri wa chini. Bwana waonekanie wale ambao hawana kazi. Yesu wewe na Mungu ni hai, ukawaonekanie leo, maana wewe ni Mungu mwaminifu unayetenda mambo ya ajabu juu ya haya madhabahu. Naomba neema yako iteremke sasa, nguvu za mbinguni zikashuke sasa juu ya haya madhabahu. Roho Mtakatifu Baba ashuke mchana wa leo juu ya haya madhabahu. Roho Mtakatifu Jehova akafanye msako, mapepo yote inayozuilia watu wako wasiweze kufanikiwa leo hii Jehova unamenyana nayo. Nguvu zote za mizimu, nguvu za mapepo na majini, nguvu za uchawi na uganga, laana za kila aina zinazoandama watu mahali hapa. Baba mchana wa leo sote mwokozi wangu tunawachilia nguvu za Roho Mtakatifu sote mchana wa leo. Baba zinavunjika nira zote leo. Baba zinavunjika nira zote leo. Baba zinavunjika kanga zote za mapepo leo zinakatika. Moyo ya uchawi na uganga leo yote inachomeka. Watu wanainuliwa Jehova, maana wamesimama kwa madhabahu maana ulipachagua Jehova. Baba Mungu wa huruma, wahurumia leo hii, watembelea leo hii, waonekanie leo hii, watetee leo hii, waguze siku leo. Ni kwa sababu unaweza, katika jina la Yesu tunavunja nira zote, nira za mapepo, nira za miungu sanamu zote, majini uchawi na uganga, vizuizi vyote tunakemea, maadui wote tunawapinga, tunakemea mapepo, nguvu za mizimu hazina uwezo mahali hapa. Vile wamesimama juu ya haya madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, tunavunja vunja kila madhabahu ya wachawi, kila madhabahu ya waganga, kila madhabahu ya laana ya ukoo, kila madhabahu ya damu ya ukoo, maroho inayowatai leo tunakemea yote, tunavunja vunja, tunakatakata mashehe yao leo, tunabomoa leo misingi yao, mahakama ya wachawi
machawi yote tunavunja leo katika jina la Yesu. Nguvu za kizimu tunakemea sote kwa jina la Yesu. Magonjo ya mapepo, magonjo ya uchawi, magonjo ya letwa na nguvu za giza, magonjo ya presha, magonjo ya sukari, sasa yote tunaikemea kwa jina la Yesu. Tunaikemea, tunaikemea Baba ninaomba kwa neema ya kujua yote mchana wa leo ambaye amesimama juu ya haya madhabahu, na Baba ni mgonjwa apoke uponyaji leo, apoke uponyaji leo, apoke uponyaji leo. Magonjwa kuuma kichwa, tumbo, mgongo, kifua, miguu, yote nakemea. Magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya HIV, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya ulcers, tunakemea. Kufura miguu, nguvu za uchawi, ndoto za mapepo, ndoto za majini, ndoto za wachawi, watu kukimbizwa kwa usingizi, maroho ya mauti, tunakemea yote. Mchana tu wa leo katika jina la Yesu, ila misingi ya kale, ila ufalme wa mizimu, majini wa shetani, tunakemea yote. Maroho ya kina Farao, maroho ya kina Goliati, maroho ya Moabu, maroho ya kina Baraki, tunakemea yote. Maroho ya Wafilisti, tunakemea yote. Miungu ya Dagoni, tunaikemea yote. Maroho ya Yezebeli, tunaikemea yote. Maroho ya kina Herode, tunaikemea. Misingi yao yote tunaing'oa, tunaibomoa, tunaiharibu, tunaiteka nyara, tunaing'oa leo hii pamoja na mizizi, nguvu za mizimu tunaangusha chini. Maroho za mapepo, mapepo ya magonjwa tunaangusha chini, tunakemea. Falme wa mizimu, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Baba naomba, ponya watu wako, ponya maisha yao, ponya njia zao, ponya nyumba zao, ponya watoto wao, ponya mipango, wafanyie njia, mala kuna njia, jifunue kwao, onekana kwao, maana unaweza, uchana wale uchuu, wachilia neema, neema ukomboa, neema kufungua, neema kubarikiwa, neema kufaulu, neema kuinuliwa. Yesu iwachilie, maana Baba yangu, wewe ndio tegemeo, wewe ndio kimbilio, wewe ndio nguvu zetu. Guza watu wako watembelee leo hii, maana unaweza, wanapozama kwa maombi, Yesu uonekane, watu wengi kwa maombi. Jina pekee lenye uweza. Hawa ni wako Kristo mwokozi wangu ambao kuliona pako mchana wa leo. Wana wanaamini ya kwamba kwako yote inawezekana. Wapiganie, waonekanie, waangazie. Hapa kuna wale wamejaribu muda mrefu hawajafanikiwa. Lakini nashukuru maana wengine wa baba yangu hawajakata tamaa. Bado wameshikilia imani Kristo Yesu. Kabla wanafunzi wako walifanya kazi usiku kucha. Lakini baba hawakata tamaa. Paka masaa yalifika kaona hapana, siku imefika wale waende nyumbani. Bwana ukajitokeza mwenyewe na ukafanya ukapata samaki wengi. Bwana naomba watu wote waonekanie. Bwana wapiganie hizo watetee. Watendee kwa sababu unaweza. Katika jina la Yesu kuja kuiba na maroho ya kara tamaa. Niambie Jehova, imani ya shaka tumekemea yote. Katika jina la Yesu Kristo bado mshindwa. Bwana uinuliwe. Baba ukatukuzwe, Bwana ukahimidiwe. Maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Wanapoondoka katika haba za Kristo, wanaondoka na ushindi. Mahali pale wa kufanikiwa, wanaenda kufanikiwa. Mahali pale wa kufaulu, wanaenda kufaulu.
Hali pale walishindwa, hawa watashindwa tena. Bwana wajalie neema. Maomba utazidi kuomba, ukaje kwa wakati wako. Magonjwa zikuzidi kupiga bele zako, Bwana ukawatende neema. Ni kwa sababu Kristo Yesu, wewe ni Mungu aliye mkuu. Baba tunakukimbilia kwako, maana kwako na usalama. Na msaada wetu Kristo, huo unapatikana kwako. Inawafunika leo hii, ende kwa damu yako Jehova. Bwana uwasaidie kila mmoja. Akatoa choma mani moyo wake, Bwana ukakae ndani, na akatoa vitu vyake ubaba ukatumie. Hivyo baba yangu utawabariki, pokea sifa na utukufu wote, maana umetenda mema. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na tukuamini, amen. Hakuna Mungu mwingine ninajua, Jehova Baba. Chako cha enzi na baba unangalia mwanguni unaona wana wa watu. Mahali hapa naamini kwamba umetuona. Maisha kila mmoja Kristo unaijua. Mahitaji ya kila mmoja hata kabla haujaambiwa, Mathayo 6 imetuambia unajua yale tunahitaji kabla ya Jehova. Kwa wakati wako Kristo ninaomba, shughulikia kila mmoja. Piganya kila mmoja. Bila wengine wameteseka mpaka wakapata aibu. Jehova jicho lako bado liko tunawaona. Na baba bila wajakata tamaa, hilo ndio tena unaenda kuinua, na utukufu wako inaenda kuonekana kwao, na watasahau yale walipitia, and finally they will glorify your name. Asante Kristo Yesu, maana umetenda mema. Napenda kutoa sadaka zetu Kristo. Bwana tunajitoa kutumikiwa sasa na mali yetu. Bwana sikakubalika machoni pako, ni kwa sababu unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba na kuamini. Amen. Shika sadaka zako. Yeah, what's up?
Piga tu makofi maana ni tani yetu. Ni tani yetu mutuheshimu na mutupende. When your time will come, tutafurahia tu pia sisi. Hallelujah. Ngoja. Wangapi wangependa Mungu awasaidie waume zao wao wachungaji? Utalinda pastor wewe? Wewe uko nami na kierere. Aleluya. Bwana asifiwe. Amen. Aleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nimeshangaa sana. Bwana asifiwe. Amen. Ati watu wanaokopa kuwa mke wa mchungaji. Bwana asifiwe. Amen. Nini wanaokoka? Bwana asifiwe. Wameokoka lakini wanaokopa kuolewa na mchungaji. Na hiyo uchungaji ni baadhi ya kazi ya Mungu. Na unasema ndio kumtumikia Mungu. Na siku moja ukijikuta pale utadoroka. Bwana asifiwe. Amen. Mipango ya mwanadamu si kama ya Mungu. Haleluya.
mawazo ya mwanadamu si kama ya Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila ambacho unakataa ndio Mungu atakupatia. Tupigie Bwana Yesu makofi. Unaona kila ambacho unakataa na unasema siwezi, ndio Mungu ukupatie. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae kukutana na kitu. Kila siku tuombe kusema Mungu usijaribu kufanya hivi, usijaribu. Haleluya. Na utajikuta pale pale. Kwa sababu Mungu naye ni wa ajabu. Na kila siku mimi huambia kwamba watu ambao wanaitwa kwamba wa mama ama wasichana. Bwana asifiwe. Siku moja usiai sema mimi sitaolewa na mlevi. Usiwai. Bwana asifiwe. Kama unajua hujaolewa usiwai sema sitaolewa na mlevi. Sitaolewa na msherati. Sitaolewa na maskini. Bwana asifiwe. Siku moja utajikuta pale pale. Na Mungu amekupeleka mahali pale na sababu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usitamke kitu kama hiyo. Mimi nilikuwa nasema siwezi olewa na mchungaji, pastor. Siwezi. Nilikuwa naongea hivyo tena nasema hata katika utoto wangu nasema kwamba mahali penye barabara iko ya mchanga. Haleluya. Mahali penye barabara inaenda ya mchanga yenye haina lami. Bwana asifiwe. Siwezi enda mahali kama hapo, lakini siku moja hivi vile nilipatikana pale sikujua. Niliolewa na mlevi nikachukuta sasa amegeuka kukua pasta. Bwana asifiwe. Niliolewa na mtu mwenye anaogopwa na watu, wakimuona hivi wanakimbia, lakini mimi nilistahimili pale. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alinifunika macho yangu, sikuona kile yenye watu huwa wanatoroka. Sikuona. Ile uoga yenye watu wako naye, sikukua naye ile nikimbie. Bwana asifiwe. Alinieka pale, nikakaa mahali pale, nikaona ile ulevi, nikaona vituko, lakini mwisho wake akambadilisha. Bwana asifiwe. Nasema kwamba mwisho wangu sasa. Kwa hivyo msiogope. Haleluya. Ambia Mungu nipatie mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie mtumishi wa Mungu lakini sio wa wenyewe. Haleluya. Sio wa wenyewe, si ni sawa? Unajua kuna wale ambao wanakufyanga mapasta. Haleluya. Sio wa wenyewe, ambia Mungu nipatie wangu. Bado niko single na ingaji mtu mwenye ako single kama mimi. Bado niko msichana. Ninahitaji kijana mwenye bado ako mdogo kama mimi. Bwana asifiwe. Sio kwenda kwa mzee na wewe ni msichana mdogo wa miaka 20. Haleluya. Bwana asifiwe. Vijana. Nawaombea Mungu akawainue. Bwana asifiwe. Akawaoneshe njia ambayo itastahili. Bwana asifiwe. Na wamama ambao wameolewa kwa walevi, Mungu abadilishe wale walevi wawe watumishi wa Mungu. Haleluya. Si wamama wenye wameolewa na walevi, simpigie Mungu makofi jebe. Ambia Mungu, kulikuwa na kitambo sana, ilikuwa kitambo sana, ilikuwa bado kama niko na first born wangu, bado nabeba hivi. Kulikuwa na mama mwingine, mke wa mchungaji. Sasa alikuwa anatuambia kwamba mimi ni pastor. Yeye alikuwa pastor. Mmaka alikuwa anaokoka, alikuwa mlevi. Sasa huyo mama alikuwa anasema mimi ni pastor lakini napitia challenges mingi sana. Sasa most of the time za kiingia kwa nyumba ni mlevi. Akipata Biblia yangu anatupa. Sasa ananiambia endu niletee sigara ndio kuvuta. Sasa nafika mahali nashindwa, mimi siwezi kataa kuenda kuleta sigara. Na siwezi kutumwa pombe nikatae kwenda kuleta, na ni lazima niende mahali pale ninunue na niletee mzee nimwambie karibu kuni. Bwana asifiwe. Kwa sababu nisipofanya hivyo nitapigwa. Sasa alikuwa ananiambia kwamba wakati mwingine nilikuwa naenda na hiyo pesa nimebeba,
Ninachabili hiyo pesa nikienda na ajui amebaki kwa nyumba. Nenda nanunua sikara, ninaombea hiyo sikara, ninaombea kwa njia kimoyo. Nikikuja na namwambia mzee karibu. Akivuta sikara anakohoa, anakohoa mpaka anasema mama fulani hii sikara umeifanya aje. Bwana asifiwe. Akimtuma pombe yande nyenyekee tu anachukua pesa anaenda pombe na yeye ni mtumishi wa Mungu. Lakini akifika kwa njia ile anafanya ile pombe peke yake. Mungu ndiye anajua. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu ni kwa sababu ule mwanaume ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Aliokoka na ni mtumishi wa Mungu. Anasema kwamba ilikuwa inafika wakati mwingine, hii ni ya wamama sasa. Inafika wakati mwingine wamepumzika. Anakifanya anashika kichwa yake anampenda. Lakini sio kupenda ni kutakaswa. Bwana asifiwe. Anatakaswa huyu mtu. Bwana asifiwe. Siku moja hivi alianza kuhubiri akisema kwamba kuna Kristo Yesu ambaye anaishi. Siku moja alinikomboa kutoka kwa ulevi, kutoka kwa usherati, kutoka kwa upinzani. Saa hii mimi ndio huyu nimesimama kwa ajili ya kumtumikia yeye. Bwana asifiwe. Hivyo tusishangae. Haleluya. Tusimame. O Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Tunakushukuru tena, tunaliinua jina lako, tunasema kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe. Umekuwa Mungu mwema kuanzia asubuhi, tumeona mkono wako na ushindi wako. Asante ni kuachia ukuu wako, asante ni kuachia mapenzi yako, asante kuachia ukombozi, asante kuachia neema, asante kuachia uponyaji. Yesu wangu ni wakati mwema, ninakuita Jehova ni kuachia wanao ambao mahali hapa wako ni kwa ajili yako Jehova zile. Ninakuomba Jehova napoondoka mahali hapa Jehova, neema yako ikatoshe juu ya maisha yao. Ukawatangulie nyuma na mbele mfalme wa amani. Katika kuingia na kuondoka kwao Jehova ukae mwanzo na mwisho Jehova zile. Utakapotenda sifa ntukufu zitakurudia wewe. Ninakemea shetani wa kuinuka mbele zao Jehova zile. Wakati ambao wanaondoka mahali hapa Jehova kinikee katika shughuli zao. Ninaharibu shetani mharibifu na macho machafu. Watu waliokataa toka, watu wachawi na waganga. Walio laani maisha wanao Jehova usiku na mchana. Ni wakati mwema, ninakanusha kila midomo zao michafu. Katika jina la Yesu Kristo wakapate kushinda. Ninakuomba Jehova napotazama watoto wako. Wacha wakakuone wewe Jehova. Wasiwaone hao bali wakaone wewe ukiwa ndani yao. Watakapotenda sifa ntukufu zitakurudia wewe. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sasa neema na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu baina sote sasa na hata milele. Amen.